Jameni, mimi bado nauliza, si kwamba niko na hasira, inanishangaza vile wachungaji wana mislead kondoo wao. Biblia inasema Paulo alikemea mapepo, Petro na Yohana waliinua mlemavu, vitambara vya mavazi ya Paulo ziliponya watu, kivuli cha Petro kiliponya watu. Jameni nyinyi wachungaji, kama nyinyi mnasema uponyaji na ukombozi na miujiza ni makosa, wewe sio bishop wa Yesu, wewe ni bishop wa kufa. We don't understand his doctrine. It is okay. They are selling clothes. It's not in the Bible. They are selling oil. That's not Pentecostalism. That is not the doctrine of the Pentecostal. Nimekosoa bishop mmoja hapo. Nimeona akihubiri na anatoka jasho. Selling kitambaya is not Pentecostal.